Hello, mambo vipi? Hope unaendelea vizuri, uko poa sana. Nisikupoteze muda nikukumbushe kusubscribe katika YouTube channel hii, lakini pia kukumbuka kushare na kualika watu wengi zaidi waweze kutazama YouTube tutorials zinazopatikana katika channel hii. Okay? Lengo kubwa leo ni kuelekeza ni plugins gani ambazo mimi mara nyingi nazitumia katika kutengeneza muziki wa Afropop. Muziki wenye staili za Nigeria, lakini muziki wenye staili au wenye vionjo vya ngoma ngoma. Ni plugins zipi ninafanyeje? Natumia nini? Wengi tumekuwa tukitafuta samples, sawa, it's okay, unaweza kupata samples nzuri zaidi ukakafanya muziki wako. Lakini kuna baadhi ya vitu ukakwama, especially katika vinanda, katika upigaji wa bezi na kadhalika. Okay? Sasa labda nikuonyeshe tu mimi ni plugin gani ambazo huwa mara nyingi nazitumia katika kutengeneza Afropop yangu. Okay, sasa tuchukulie mfano tuweke tempo hii ya okay, sitopiga beat lakini sitopiga beat sana. Kuna plugin moja inaitwa wanaita hawa jamaa bwana wanaita Afrobeats. Nafikiri yawezekana ndio kwa mara yako ya kwanza kuiona au kuisikia plugin inaitwa Afrobeats. Ni plugin pekee ambayo imeweza kukusanya vitu vyenye asili ya Kiafrika katika plugin moja. Lakini huyu bwana alotengeneza anaitwa DJ Sopa Modo. Sopa, sio kama ushio kumsikia Sopa. Amejaribu kuchukua vionjo vya Tanzania kidogo, South Africa sana na vya West Africa kama Ivory Coast, Ghana pamoja na Nigeria. Ukijaribu kuifungua hii plugin utasikia ina vidude dude vingi vinatumika katika Afropop. Okay. Na madude mengi tu hapa. Kwa hiyo ina silaha nzito nyingi tu hapo ukiangalia. Na vitu vingi. Itafute hii inaitwa Afrobeats by DJ Sopa Modo. Inauzwa. Of course unaweza kaicheki pia. Ila mara nyingi linki zao zinazopatikana ni linki zile za kuuza. Lakini ukikoma udownload, mara nyingi naelekezaga sana hivyo vitu. Ni kukoma. Kama umeamua kitu kuwa sehemu ya maisha yako, basi poteza muda mwingi kupambana kwa ajili ya kupata kitu fulani unachokitaka ili kikuongezee ubora katika muziki wako. Na kuinspire na kuambia hivyo kwa sababu mimi pia ninafanya hivyo, najituma zaidi kutafuta ninachokitaka ili niweze kupata kitu bora. Kwa hii ina bezi nzuri . Ina drums zipo hapa baadhi, mfano kuna marimba pia yapo unayo. Nice plugin. Kuna brass zile, kwa mfano kuna mmoja hapo amejaribu kutupaisha kidogo Tanzania, bwana Supermodo. Sopa. Kuna brass moja imeitwa Brass Tanzania Diva. Yeye amerename kama hivyo. Of course ni kitu ambacho alikisikia labda kutoka kwenye muziki wetu wa Tanzania tunachokipendelea, akaona atengeneze kitu kama hicho. Kwa hiyo ni plugin kweli kabisa ya kutakutunza Afrobeats. Baadhi ya vitu labda unatafuta sana, labda mtu alilizaje pads zake, alilizaje piano yake, aliseti vipi. Of course ile inakuwa tu bunifu wa producer mwenyewe. Anaweza kawa na piano ya kawaida kabisa ya kizungu kabisa, grand piano, lakini akajaribu kucheza nayo kuimix vizuri akapata mlio wa kwake mwenyewe ambao anaweza kuutumia katika Afrobeat. Lakini huyu bwana Supermodo amejaribu kurahisisha utengenezaji wa hizi sound zake na zikakupelekea kupata ule usikivu wa Afrobeat. Kama hiyo piano, I'm sorry, sometimes hii plugin kidogo inakuwa haina sauti kubwa sana kama, lakini pia ina knobs kwa ajili ya kuongeza sauti. Lakini ukihisi haina sauti sana unaweza kuiongezea
katika mixing, katika processors nyingine nyingine, itakuboostia sauti. Kuna baadhi ya vitu vina sauti kubwa sana. Okay? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinapatikana katika hii plugin ya Afrobeat. Mnyama mwingine ama silaha yangu nyingine naitumia ni silaha moja inaitwa huyu bwana anaitwa nani huyu? Sorry, nitampata tu. Latin Urban VST. Hii plugin napenda sana kuitumia katika drums. Ina drum nzuri sana, especially kiki yake. Kiki yake imejaa sana. Ni kiki fulani nyepesi ukisikia kwa masikio ya kawaida, lakini ni kiki ambayo imekuwa compressed vizuri. Ukigonga inakuwa inajaa katika mziki. Kwa mfano preset moja napenda kuitumia hapa katika drums inaitwa DM Caribbean Drum. Kuna kiki moja hii huwa naipenda sana. Hii hapa. Ni kiki moja nzuri sana katika kutengeneza beat za Afropop, Afrobeat. Ni kiki moja nzuri sana. I'm telling you. Ni bonge moja ya kiki. Fano, hiki kikubisa unaiona. Hiki kimoja amazing. Sasa nikitumiaga vinanda mara nyingi katika kutengeneza hizi kiki zangu, huwa mara nyingi nazi sawazisha kabisa hizi velocity zake, hizi zote zi sawa kwa sababu hii ni kiki, lakini kwa inshu nyingine huwa naziachaga hivyo hivyo. Sababu kiki nataka itue vile vile. Kiki kama hii ukija kuiongezea na transient processor hapa, kama nilivyofundisha katika tutorial yangu iliyopita ya transient processors, namna ya kumix na kufanya drums ziwe snappy, ziwe punchy au zikaze, then drum zako zinatakiwa zikaze, sample zako ziwe zinakaza, ziwe zina punch kama muziki unavyosikia wa West Africa au na sehemu nyingine. Unakuta snare kigonga inakaza kweli, kiki kigonga inakaza kweli. Kwa hiyo najaribu ku glue, kutengeneza gundi na kusanya vitu pamoja. Kwa kiweka transient processor hapa, nikaja nikachagua nani yangu ya expander hii. Unaona sasa kiki yangu imejaa. Kwa hiyo nili kiki fulani hivi. Kuna kiki nyingi, kiki zipo nyingi, lakini kiki hii mimi naipenda sana kwa Afrobeat. Kwa unaweza kufanya equalization wewe mwenyewe unavyoweza kuifanyia ili kuweza kupata kitu kizuri. Kwa hiyo unaweza kukata frequency za juu. Bado unaweza kaendelea kucheza na transient processor. Kwa ukiweka na transient processor yako inakuwa kiki fulani amazing. Ina snap ya nini. Sikiza vizuri miziki yao jamaa, utagundua kitu. Lakini pia licha kutumia kiki peke yake, kuna samples nyingine ambazo zinapatikana katika hii preset ya Caribbean. Ukizijaribu unazisikia zina asili ya Afro pop. Na napenda sana kutumia hii plugin kwa sababu huwa naona ina sio nisemeje, sio nasema ina kwangu mimi inaniletea kitu kizuri sana ninapotumia keyboard kupiga drums zangu. Maana mimi napenda sana kutumia keyboard, sipangi. Kwa hiyo nikizipiga kwa mkono zinavyo kwa huwa napataka kitu kizuri.
Kwa hiyo ni kwangu mimi naona ni simple zaidi nikiwa natumia keyboard na nikiwa natumia plugin ambayo ina sample nzuri kama hivi. Nikipiga napata vibe ya utengenezaji wa beat. Ina vitu vingi sana vya Afropop. I mean vya Afrobeat. Kwa keyboard yangu inachelewa kidogo kwa sababu nimetumia driver ya kawaida katika FL Studio ili kuweza kukupa wewe tutorial. Okay? Ina preset nyingi, zipo za drums, zipo kwa ajili ya reggae, zipo za trap, zipo, lakini kuna bass naipenda sana katika hii plugin. Bass naipenda mimi, kuna bass moja inaitwa sub bass fute. Ni bass fulani nzito sana. Kama una headphone please, tafuta headphone ili usikie bass. Sorry, nileka transistor processor, sometimes nimeibana hii bass yangu. Lakini pia mimi kwenye bass natumiaga hii transistor processor, isipokuwa ataki yangu si nani sana. Kwa hiyo najaribu kuweka ataki ya kawaida ili kufanya bezi yangu isikike. Kwa huwa natumia transistor processor. Na preset ambayo napenda kuitumia katika transistor processor iliyokuwa katika FL Studio ni hii moja inaitwa expander katika bezi. Inafanya bezi yangu iyae. Lakini inaituliza bezi, inakuwa bezi haina mapepe. Nafikiri tumeelewana hapo. Kwa hiyo kuna preset nyingi ambazo napenda kuzitumia kama bezi. Kuna hii bezi nyingine inaitwa sub bezi punch, unaweza kutumia sub bezi low, unaweza kutumia. Ina bezi fulani hivi kali kali, yani amazing. Yani bezi ukiipiga mtu anasikia kuli yes, this is bass. Au sio wazee, itafute hii inaitwa Latin Urban Workstation. Imetengenezwa na hao wanaitwa Producer Vaults. Kwa hiyo ukitafuta hii utaipata, tunaamini kwa kama mtundu wa kutafuta plugins. Ukihitaji plugins make sure unacheck, lakini tunachangia pesa ya bando. Okay. Kwa hiyo kuna hizi sample nyingi ambazo ukiipata mwenyewe hii plugin unaweza kui preview ukajua nini cha kufanya. Leo mimi napenda sana kuwafungukia vitu gani mimi navitumia ili tusifichane, tujue wote tunafanya nini. Sio ni kufiche mwisho wa siku uanze kujitafuta huko usielewe nini kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Kwa hizi plugins zitumia mimi, hata wengine pia wanatumia hizi wa Nigeria wapi wanatumia. Mfano contact zile na mimi nazitumia, lakini pia nachanganyia na plugins zingine kwa ajili ya kupata muziki tofauti, nisiwe na kitu cha aina moja. Na sio always wewe utatumia sample tu. Sample sometimes ukawa umezitumia nyimbo nyingi ukachoka. Kwa pia unaweza ukashift kwenye kinanda kama hivi, kama wewe ni mpiga keyboard mzuri unaweza kupiga ukapata hicho kitu. Samahani sana naongea ili kwa ajili ya kuweza kuwaelekeza tu. Okay. Kitu kingine ambacho unaweza kutumia plugin nyingine, kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Dune. Unaweza kumtafuta huyu. Mara nyingi wenzetu sorry. Okay. Hizi ni plugin, ni kama synthesizers ambazo ni plugin ambazo zina pluck ambazo zinakusaidia kutengeneza zile chords zile za Afropop. Eh? Mfano ukisikia hii ina bass hapa. Synapse June 3. Kwa unaweza kutafuta Synapse June 3. Yenye nayo ina sample nyingi tu ambazo ina sound nyingi ambazo unaweza kuzitumia katika kutengeneza Afro beat. Ukapata kitu kizuri tu, beat kali. Kuna nyingine inaitwa Hive.
kuna huyu bwana anaitwa Hive. Hive naye ana sample nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo pia unaweza kutafuta naye ana hizi string, ana hizi arpeggios ambazo ni kali sana. Hive. Tafuta huyu anaitwa Hive hii hapa. Hive. Lakini kuna plugin nyingine hii hapa Hybrid. Unaweza kuitumia pia ina pads. Ina trends hizi. Unasikia trends? Kama mpenzi wa Afropop naamini utakuwa unasikia. Kwa hiyo ukichukua hizi pad, hizi plugin ukichanganya na baadhi ya magitaa kutoka kwenye labda kwenye Omnisphere, kwenye Contact, Philharmonic hiyo hapo, unaweza kujikuta kwenye sample tank, unaweza kujikuta unatengeneza muziki mzuri ambao umechanganya vionjo kutoka katika vinanda tofauti tofauti. Sio hiyo tu, ziko nyingi sana. Hii ni katika kutoa kwenye hali ya kutumia purity ya kila siku ambayo sasa purity sasa mpaka tunaichoka. Okay? Kuna hii moja inaitwa Ray Blaster. Ray Blaster. Hii unaweza kuitumia nayo ni kama synthesizer. Ina science na vikolokolo vingi sana ambavyo unaweza kutumia. Kwenye hizi Afropop mara nyingi pia tunatumiaga, kwenye Afrobeats tunatumiaga. Kuna mnyama mwingine huyu anaitwa hapa, anaitwa Loom huyu hapa. Loom huyu. Huyu bwana Loom naye, Loom Air huyu. Naye ana vitu vyake vizuri vizuri. Kuna kitu, kuna preset moja napenda sana kuitumia katika Loom. Ni anatengeneza codes za Afrobeats, vikodi fulani hivi, sijui kama ndaiona haraka. Sawa wapendwa, kwa hii ni baadhi ya vitu ambavyo nakuonyesha wewe mimi ninavitumia pasipo kukuficha ficha na nini. Wewe mwenyewe tu pambane na hali yako. Sorry niko slow kidogo, lakini ni katika hali ya kujenga, sio kubomoa. Kwa hiyo usiwe mvivu man. Kama hizo kizisikia na sikia hizo. Kwa hiyo hizo kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza kutumia hiyo Loom. Loom naye na vitu vingi ndani yake. Ukiachana na Loom, kuna samples ziko, yani mimi kuna plugins nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia katika kutengeneza Afropop. Ziko nyingi. Sometimes natumia RX World, nafikiri unaijua ni Roland. Unaweza ku download Roland hii hapa, SRX World. Roland nayo ina samples nyingi sana. I mean ina sound nyingi. Kwa ina vigitaa mkwala kibao. Najua mimi muziki wa gitaa napenda sana kupiga. Kwa sababu ndio muziki ambao unachanganyika vizuri katika Afropop au Afrobeats. Kwa ukichanganya na gitaa kidogo unakuwa advanced. Kwa hiyo kuna hizi plugins nyingi. Siwezi kuzimaliza zote, lakini nitakuwa nikipata baadhi ya plugins nitakuwa ninawa-update ili muweze kujua nini kinaendelea. Nini kinaendelea katika ulimwengu huu? Nyingine zinapatikana katika contacts. Kwa make sure kama una contact, kuna nyingine inaitwa Vacam Pro, inapatikana yenyewe tu peke yake.
Kwa make sure unatafuta contact. Contact pia nayo ina libraries nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia zikakusaidia. Hii ni Vacam Pro na nayo unaweza kuitumia kutengeneza Afropop. Mimi nikushukuru sana kwa kunifuatilia, nikushukuru sana sana sana, nikukumbusha kusubscribe kama hujasubscribe. Lakini share. Kama una comments niwekee katika comment section hapo. Mungu akubariki. Shukrani sana.